Baadhi ya washiriki pamoja na kuelezea tofauti ya maonyesho hayo na yaliyokuwa yamefanyika miaka iliyopita, wamesema hatua ya wadau mbalimbali kufanya maonyesho hayo pamoja imeongeza tija. Washiriki walikuwa wanapungua kwa sababu kwa mfano wakianzia Arusha kwenye Karibu Fair, wengine wanakuwa wameishiwa nguvu tena za kifedha lakini na nguvu za kufanya kazi. Lakini sasa hivi kwa sababu tunafanya sehemu moja kwa mara moja, wote tunakuja hapa na gharama ya kufanya imepungua. Watu wameongezeka, sasa wanunuzi kutoka Ulaya, kwa hiyo imepata nguvu zaidi tofauti na ilivyokuwa Karibu Fair peke yake na Kili peke yake. Ushauri wangu ni kwamba watangaze zaidi, tupate watu wengi zaidi kutoka nje. Wakizungumzia hali hiyo, baadhi ya waandaji wamesema asilimia kubwa ya makampuni kutoka mataifa mbalimbali yaliyokuwa yamejiandikisha yameweza kushiriki, hatua ambayo imeonyesha kuwa maonyesho hayo yamekuwa bora kuliko yaliyopita. Imetupa hamasa kwamba katika maonyesho ambayo yatafanyika vile vile kama haya mwaka huu kule Dar es Salaam kuanzia tarehe 12 mpaka 14 Oktoba yatafanikiwa kutokana na hali tuliyoiona hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao walishiriki kwenye haya waweze vile vile kutuunga mkono na kushiriki kwenye yale ya Dar es Salaam ambayo ni tunategemea yatakuwa even makubwa zaidi ya haya. Vile vile kuna nchi za East Africa mnavyoona, Uganda, Rwanda na kadhalika wako hapa. Kwa ni njia ya kuuza utalii wetu especially wa East Africa na utalii wa ndani vile vile. Maonyesho hayo ambayo licha ya kufanyika kila mwaka, hii ni mara ya kwanza kushirikisha wadau wote wa utalii kwa pamoja, yanatarajiwa kumalizika hapo kesho. Ni baadhi ya watu ambao wanashiriki katika maonyesho haya ambayo mwaka huu tunaambiwa kwamba yamefana kuliko miaka mingine, hasa baada ya kuunganisha nguvu kwa wadau hawa wa utalii ambao sasa wanafanya maonyesho haya katika eneo moja. Kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.